Baba. Anashim yafim afim. Anashim lokdim. Patshim patshim. Afim. Sababa legamule. Kempaya. Sababa legamule. Kif mamash. Sababa legamule. Empaya. Sababa legamule. Kif mamash. Sababa legamule. Empaya. Sababa legamule. Kif mamash. Sababa. Shira iko ndevu au moja 100. Hizi zile tunaweza kutoka juu kule, unajua kwetu sasa tuna milima mingi sana. Ah, ndio hii milima Uluguru. Kwa hiyo milima yetu ile inatoa ndizi nyingi sana. Kwa ndizi kama ndo maana mtoto kama usiku kama za leo kama wiki, kwa sababu leo taifa unajua tunachukia mtaa. Kwa hiyo Jumanne. No, sio kila Jumanne lakini kila tarehe 26. Mwezi wa 4 bondo leo. Ndio, kwa hiyo madogo kama haya naona leo yanaenda shule. Sio. Kwa hiyo na yeye unajua ndio familia zetu tunapoishi. Unajua kama ndio. Hapana. Ndio hiyo. Ajaroje. Ya. Basi tawa baba. Zetuaje? Ah, hata kuna Malindi alafu pia kuna Mtwiki. Kuna Malindi alafu kuna Mtwiki. Kuna Bukoba. Sasa Bukoba sasa muziki hivi sio nzuri sana kama Malindi na. Maisha ni popote kuna matata. Ni fresh ni poa. Free tunapata. Anashim yafim afim. Anashim lokdim. Patshim patshim. Afim. Sababa legamule. Kempaya. Sababa legamule. Kif mamash. Sababa legamule. Empaya. Sababa legamule. Kif mamash. Sababa legamule. Empaya. Sababa legamule. Kif mamash. Sababa. Sababa legamule. Sababa legamule. Empaya. Sababa legamule. Empaya.
right kupitia Ferry Show DBC DCM FM. Amemaliza leo the finest female DJ in town here to be cooked right now for your session ya pili ya hyper mixing. Au sio? Hili tena tuli kabisa kwenda moja kwa moja kwenye studio piece. As we told you kwamba leo tutakuwa na studio piece ya kimuungano fulani kinachotoka kama hivyo, sio? Lakini before tujaenda kote huko, nilikuwa vipi kusiana Jacoma Sofa. Wa jamaa wangu mabingwa kupendezesha mambo kanao kwenye banya usinikwa kutoka hapa mkoani Morogoro TZ. Wanapatikana pale 77 aka 77. Pale kuna makabati ya nguo, vyombo TV showcase. Kuna meza za chakula na vitu vyake, lakini pia kuna dressing table nzuri na stendi za viatu pia. Namba yao ni 0714685042, 0714685042, lakini pia kuna 0752685042, 0752685042. Right now tuko na Msafiri, au sio? Yeah, it's a house right now, tayari kupitia DBC DCM FM. As we told you before, kwamba leo tupigane story nyingi sana kuhusiana muziki wake na kuchukua maisha na hivyo vitu vyote tunavijua kupitia DCM FM 93.1 Morogoro. Yeah, man. Kuhusiana na yeye na aina ya muziki pia ambao anafanya, au sio? Na amekuwa akifanya muziki huu kwa muda mrefu tangu anaanza mpaka right now and stuff like that. Before tujaenda kwenye mchongo mzima wa studio piece, lazima tupige story na yeye kwanza moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho anakifanya, au sio? Yeah, man. Na karibu sana Morogoro, karibu sana DCM FM 93.1. Asante sana, nimekaribia. Au sio? Yeah. Bwana, mimi nimekufuatilia kitambo tangu unaanza muziki wako mpaka right now. Upo kwenye the same level. Yaani unaweza kusema kwamba sio kama ni mtu ambaye amedrop kwa sababu muziki wako haushindani na mwanamuziki yoyote Tanzania. Tuanzie hapo. Kwa nini umechagua kufanya muziki wa aina hii, muziki wa traditional flani? Katika makuzi yangu nilipokulia nimekuwa nikizunguka sana muziki wa traditional. Na hata katika kukuaji na kujifunza miaka hiyo nyuma, najua tena Bagamoyo ni kuna chuo cha muziki. Yeah. Kwa hiyo katika kujifunza hivyo vitu unakutana navyo vya kweli na nini. Kwa katika kupitia hivyo vitu ndio vimeinspire sana mimi kuwa kubaki kwenye hivyo vitu ambavyo vinakuwa na Afrika zaidi. Kwa sababu unakuwa na uhuru, ni freedom ambayo unaipata ukiwa unachukua vitu vyako na kuviweka katika namna yote ambayo unaweza kuitaka. Kwa hiyo nimeamua kubaki kuwa real na kuweza kuwakilisha katika minajili kama hiyo. Na kuna shows nyingi sana za nje ya nchi umesha perform, si ndio? Yeah. Na ukijaribu kuangalia, si kama watu wanakuzingatia sana kwenye muziki wa Tanzania, kwa sababu wengi wanazingatia zaidi muziki wa kisasa, lakini wewe muziki ambao unaofanya macho yao kwako yamekuwa madogo sana. Tunaona wasanii ambao wanafanya shows nje ya nchi na vitu kama hivyo, kama kina Diamond, kina Alikiba na wengineo, ni wale ambao tayari wana fan base kubwa Tanzania. Lakini wewe kwa fan base yako hiyo hiyo ambayo kunayo, unapata shows nje ya nchi. Unadhani kuna haja sasa ya wasanii wengine kubadilika kidogo na wao kufanya muziki wa aina kama yako kwa ajili ya wasanii wengi kwenda kufanya shows nje ya nchi na vitu kama hivyo, kwa sababu kilichokutoa wewe hapa kwenda kupiga show kule zaidi ni aina ya show ambayo unaifanya, sio tu watu kupata burudani, lakini pia kujionea tamaduni za Kiafrika. Yeah, ni kweli kabisa. Ukizungumzia swala la muziki, muziki ni mpana. Na ukizungumzia kama Tanzania kwa kweli katika ukuaji wa muziki au kidunia bado haitambuliki. Japokuwa ndio tunaona muziki wengi inatambulika kiasi na imeanza kutambulika, lakini katika ulimwengu wa muziki haitambuliki, kwa sababu sehemu kubwa ambayo tunaipa nafasi muziki ni muziki hizo ambao tunaimitate kutoka sehemu nyingine na kadhalika. Sasa ukishasema upige hatua nje ya Tanzania, ina maana watu wanachokutegemea kukiona na wanataka kuona Utanzania. Haijalishi ipo katika style gani. Wewe unafanya style yoyote ile, iwe hip hop, unafanya si bongo flava. Yeah. Lakini ile identity ndo hasa wao inauza nje mpaka. Yeah. Kwa sababu kama unaiga na maana ukaenda kula kutana na watu, sasa inakuwa haina maana kwa sababu huwezi kuuza. Kwa hiyo ndo maana kwa muziki wangu mimi ni mkubwa sana nje, nauza sana kwenye dunia nzima. Yeah. Unaona, na kwa sababu una identity na unajaribu kupiga katika style yoyote ile kimziki kwa ajili ya kuleta walisia wa nyumbani na kuleta Afrika, ndio maana kwa hapo kwenye market kubwa. Kwa hiyo kwa fan base ya nyumbani, watu wa nyumbani sio wafuatiliaji, na asilimia kubwa watu hawatambui hivyo vitu kwa sababu hawavisikii. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba havina nguvu sana, lakini na imani kwamba kwa sababu sasa hivi wameanza kusikiza muziki pole pole inakuja, watajitambua tu kifikra, bado hawajakuwa uhuru namna hiyo, lakini watatambua tu kwa sababu sasa hivi hao wasanii ambao wao wanaamini wakiwa wanasafiri wanapokienda huko wanakutana na hivyo vitu japokuwa hawaviongei. Yeah. Hizo ni changamoto ambazo wanakutana nazo. Hawezi kusema, wanapiga picha tu anashia sema ambazo sizo na kutuletea, lakini changamoto ambazo wanakutana nazo wangekuwa wanawauliza wangeweza kuambia kitu ambacho kinahitajika, kitu ambacho mimi nakifanya. Na mimi nafanya hivi tu kwa sababu pia kuweza kuinspire watu wengine kama waweza wakubwa au wadogo ambao wanakuwa, ili waweze kuchukua hizi nini identity music yao, waweze kuiweka katika style zote ile, iwe bongo flava, iwe singeli au namna yoyote. Yeah. Ili iweze kupiga mipaka na Tanzania iweze kukua katika nyanja nyingi tu, labda inaweza uchumi pia ukakua. Okay. Yeah.
kila msanii ameingia studio amefanya kazi yake na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wako pia umeingia studio naye kutengeneza joint ya Tunakulilia. Hii joint imefanya Bagamoyo All Stars ukiwemo wewe kwenye hii track, si ndio? Sasa umewezaje kwa convince wa vijana kushiriki kwenye track? Na hawa ni vijana ambao unawapa lesson, labda malison, mafunzo na vitu kama hivyo, na kuwa na identity ya muziki ambayo unaifanya, ili baadaye hata Msafiri asipokuwepo basi tayari kuna vitu, kuna kizazi kimeshakitengeneza cha muziki wa aina hii. Yeah, ni kweli. Kama nilivyosema, nashukuru kwa sababu vijana wengi sasa wameanza kujitambua, wanatambua, na kwa sababu wanaona kwenye mitandao, wanaweza kutambua ulimwengu na kujua nini kinachoendelea. Kwa hiyo ni jamaa ambao niko nao mtaani na tunaishi nao katika mazingira ya kawaida, na tunapiga nao story katika maisha ya kawaida. Na katika kupiga story tunashauriana namna ukuaji wa muziki, na jaribu kuwashauri pia kupima kwa interested nao kwa ajili ya kuungana na mimi, na kama nilivyosema, kwa sababu mimi na shule ya muziki, tunaelekezana na hapa na pale. Anashim ya fim, afim. Anashim lock dim. Patshim, patshim. Afim. Sababa lega mule. Kembaya. Sababa lega mule. Kif mamash. Sababa lega mule. Kembaya. Sababa lega mule. Kif mamash. Sababa lega mule. Kembaya. Sababa lega mule. Kif mamash. Sababa. Mambo mangai the size. Nongo mi sweetie. Nongo mi sweetie. Mi sweetie ya nongo Yosefu ye. Wanu mitima Yesu. Ama hili kwa nini? Bagamoyo nye iko safi. Bagamoyo nye natambua kila kitu. Bagamoyo ni labani yake ni kubwa sana ukizungumzia kimziki. Na ndio kuna chimbuko lote la mziki na sanaa na vitu vyote hivi. Ila ukizungumzia kwa sanaa wachezaji au kuaji, atakuwa kuaji hivi vitu, na tutaweza kutegemea hiyo vibe iweze ikue, na kwa wasanii ambao wanakuwa sasa hivi waweze kucapture au waweze kukamata hiyo vibe, waweze kuiwakilisha katika genre zao, namna zao, katika style zao, hiyo waweze kuuza kimataifa zaidi. Lakini wakakosa hiyo skill, wakakosa hiyo vibe, wakakosa hiyo energy, kwa hiyo wakayumba Western, wakapotea. Kwa hiyo kuna wimbi kubwa limepotea. Kwa hiyo huo upotevu huo ukawa umeingia kwenye media zote, kuongoza kwa imitate vitu kutoka Western. Unaona bwana, kwa hiyo wakawa wameyumba. Kwa hiyo wakazania ndio ujanja. Unaona bwana, kwa hiyo katika sababu wekezaji ilikuwa ni ngumu, kwa sababu hizi media baadaye zikaanza zinabilika na watu binafsi. It's a business. Sometimes wewe ukakaa nao kuongea nao kwa ushauri kwamba hiki ni kitu future ambacho kinatengeneza uwepo mkubwa. Kwa hiyo damage yake ni sasa tunaanza kuiona, na hiyo kwa sababu mwanzo ilikuwa ngumu sana kuweza kuambia katika hiyo hali. Kwa hiyo ndio maana unaona kwa sababu tunaenda nao taratibu tu, tutawekeza nyumbani pole pole. Mpaka ifiki hivyo, lakini tumeanzia nje, na nje kimeshaeleweka, na sasa tumerudi nyumbani ili kuweza kutengeneza kitu kizuri. Okay, sawa. E bana, time yetu haitutoshi. Muda naona unakata sana. Turudi kwenye track yako. Track inaitwa Sababa ama Sababa au vipi? Yeah. Na hii ni ngoma yako ya hii ngoma yangu, bani sio ngapi? Ngoma tunaweza nyingi, labda nyingi sana zaidi ya sita. So hii ni mpya tumetengeneza mwaka jana, na lengo la kutengeneza ni kwa ajili ya kuinspire local artists. Kutengeneza hiyo kitu kwenda kwenye international level. Yeah. Okay, kali sana, kali sana. Sababa nini huko unazungumzia? Sababa maana yake ni poa sana, hamna shida, tuko pamoja, hakuna matata. Ni peace. Nazungumzia kuhusu amani. Ndio sana sana kitu ambacho. Yeah, bwana, hii imepewa zawadi na mchizi kutoka India. Au vipi? Baki nyamwe sana, kinyamwe sana, yeah, kali. Hizi mbavu za mjusi. Hiyo ni Ibane ni naona sijajua ni nini, kwa sababu ila vitu vibaya. Macho yangu yanaona kama vile umbo la babu juice fulani baharini. Hii ni icon tu. Au vipi? Yes, Kinyamwezi, kidogo zungumzia project hii ya Sababa. Eh bwana, Sababa bwana, mimi nashukuru kwanza kwa Plaza kwa leo kunipa lishavu, kwa sababu mimi nina ngoma ya kwanza ambayo mimi ameweza kunipa korago baada ya kuona pia uwezo, kwa sababu Plaza yeye ni mtu wa kuzoom sana. Yaani mpaka anakupa nafasi, maana yake amekuona kwamba unaweza kudeserve. Kwa hiyo nimefanya hii kitu, nikasema Blaza siwezi kumwangusha. Kwa nimefanya hii kitu na nashukuru ina impact kubwa mpaka VOA na vitu kama hivyo. Wanu mitima isulire, ukae ulambi wake mwene. Tende ule, miswele ya nongo yawe kwa kumi kumi gongo. Mipango mibovu yote naife kwa uongo. Nongo miswele.
nadharia na vitendo, tunatekeleza kwa kishindo, tusonge mbele pamoja. Maisha ni popote, hakuna matata, ni fresh, ni poa.